Habari nzuri sana. Welcome to a new episode na leo tunaongelea aina za mshuto. Aina za mshuto hizi ni wale watu kuharibu hewa. Na leo aina za mshuto tuko na number 1 inaitwa Yusufu. Yusufu hii ni ile inatoka Yusufu. Hii kwanza ina happen sana sana mali kuna masherehe, doluka doluka nini nini, mali watu wana celebrate huko ndo unainyonga inaitwa Yusufu. Aina ya pili inaitwa hard copy. Aina hard copy. Hebu tuangalie hard copy inasema nini. Hii ni ile ukiharibu mbele ya watu inaitwa twa. Ukiharibu mbele ya watu mtu anaweza kukuuliza bro, hebu angalia kama unasikia uchungu. Hiyo inaitwa hard copy. Na hii ina happen sana sana kwa matanga. Inashtua watu, watu wako kwa maombolezo alafu unachapa. Hii sana sana inataka watu wamenona makalio. Inatoka na sauti. Watu wamekonda? No, inatoka kama umekonda hard copy kwako inatoka kama soft copy. Inatoka. Hiyo ndio tunaitwa hard copy. Aina ya tatu ni double trouble. Hii ni ile iko na mashida alafu iko na twa mingi na prr. Hii sana sana ina happen place kuna warasta. Hii sana sana kwa warasta ndo kuna double trouble na mashida. Una meditate kama reggae alafu unatoa hit after hit. Hiyo sio ayo. Alafu ina effect okay na jasho kidogo ndikuwe na double trouble. Ehe, aina ya tatu ningependa kuambia inaitwa silent killer. Hii ni ile watu wana unatua ile ukitaka kutoa kama uko na makalio unashika makalio ya upande wa kushoto unainua alafu unatoka if I twist out it. Na kwa watu hii ina favor sana watu wamekonda because makalio yao ni ndogo inatoka tu from nowhere. Ni kama mdomo ya mbuzi. Sio na mdomo ya mbuzi ama ng'ombe. Hiyo inaitwa silent killer. Kuna nyingine inaitwa kanyaga twende. Hii sana sana ina happen kwa barabara mali kuna mapikipiki zinalia. Pip pip tuk tuk magari pip pip hapo sasa kanyaga twende ina happen. Hii sana sana ina play kwa watu kama akodhe. Kanyaga twende ni nini? Inatoka tu inakuja tu from nowhere. Unaona anaenda tu. Unataka kusikia, unataka kujua kama mtu alisikia. Unatembea tu unaiwachilia unaachilia na inakusaidia sana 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 pale kwa stage, pale railways. Double trouble na hapo na silent killer zinapatana na zikipatana inaitwa kanyaga twende. Ingine inaitwa remix. Remix kuna watu wanajua hii ni ile unataka kuhara, unataka kunyamba. Zinakuja zinakuchanganyisha, unataka kukunia. Yaani zinakuchanganyisha. Unasikia unatoa unatoa mshuti inatoa jasho. Alafu inaitwa nani hiyo? Ingine inaitwa when door A closes door B open. Mshuti inakuja unakaza. Inakuja unakaza. Inakuja unakaza mpaka unatesa duodenum ileum. Unafanya mshuti inafika kwa rectum ina back pass inaenda kwa tumbo inakuwasha inaku unasikia uchungu kwa tumbo inaitwa when doors A closes door B open. Ikipanda inakuja inatoka kama hiccup. Unasikia mtu oh unasikia mtu anakuambia unanyamba na mdomo. Hiyo ni hiccup yenye ulikaza huko ikatoka na huko. So ningependa kuwashukuru kwa watu wa Mnyambi nyamba na sisi, hara na sisi, shuta na sisi, toa hewa na sisi. Sasa inafaa ujiulize uko category gani? Wewe ni silent killer, double trouble, hard copy. Wewe ni kanyaga twende, wewe ni remix, wewe ni silent killer, wewe ni Yusufu. Sana sana Yusufu. Yusufu. Thank you very much.